We are here to thank God in a Thanksgiving service because despite all the plans and schemes, God not only gave us a peaceful election, but in this election, we demonstrated as the people of Kenya that we can vote on issues, not tribes. We can vote on an agenda, not mere rhetoric. Kwa hivyo, tunamshukuru Mungu sana kwa sababu siasa ya Kenya kwa uchaguzi huu imeinuka. Na leo, watu wa mataifa mengi katika bara letu la Afrika na hata duniani kote wanasherehekea uchaguzi wa Kenya because we did it by the grace of God to be peaceful and to eliminate the cancer of tribalism that has plagued our country for long. So, mimi nawashukuru sana.